Kichwa cha mafundisho ya siku ya leo, na pia kitakuwa ndio mada ambayo itatuongoza wiki mzima, inazungumzia kuhusiana na unangojea nini? Unangojea nini? Wapendwa, katika maisha yetu tumekuwa tunangoja. Katika maisha yetu tumekuwa tunangoja. Wale ambao wamekuwa shule wamekuwa wanangoja muda wao wa kukaa katika shule uweze kuisha ili ya kwamba wakamilishe masomo yao. Kuna wale ambao walimaliza mtihani wao siku ya jana. Kuna wale ambao walingoja miaka 10 wakamaliza masomo yao na siku ya leo wameketi katika kikao hiki. Kuna wale ambao walingoja miaka mingi kabla ya kuingia katika mahusiano. Kuna watu ambao wamengoja miaka mingi kupata amani katika maisha yao. Lakini swali la siku ya leo linauliza, je, unangoja nini? Unangoja nini? Wapendwa, hilo ndilo swali ambalo kila mmoja anapaswa kujiuliza mchana wa siku ya leo, ya kwamba mimi kama Morgan nangoja nini siku ya leo? Kuna uwezekano umekuwa unangoja mahali ambapo hapakufai. Kuna uwezekano umekuwa unakaa katika darasa unasoma miaka 4 lakini umekuwa unangojea ile grade ambayo utapata. Kuna uwezekano umekuwa unakaa katika familia lakini kitu ambacho unakingoja wapendwa ni kifo. Kuna uwezekano umekuwa unangoja katika maeneo ya Karamton katika center hii, lakini kitu ambacho unangoja ni unangoja mtu akuje akupe moshene, ikiisha urudi nyumbani. Wapendwa, unangoja nini? Ni nini hii ya muhimu ambayo tunazungumzia wiki hili? Ya kwamba unasubiri nini? Unangoja nini? Wapendwa, kuna kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati ambalo tunaenda kuiangazia siku ya leo. Kisha tuangalie mafungu mawili katika vitabu vingine, kisha tuweza kuomba. Wapendwa, unapoangazia kitabu cha Kumbukumbu la Torati, wakati wa Israeli wanatoka nchi ya Misri wanaelekea nchi ya Kanaani, kuna mambo ambayo wapendwa yalitokea katika safari yao. Safari ambayo iliwapasa kuchukua siku 40 iliwachukua miaka 40. Wakasubiri, wakangoja kwa miaka 40 ili ya kwamba wakaweze kuona nchi ya ahadi. Hii ni nchi ambayo ilikuwa imeahidiwa watu hawa wa Israeli. Kuna uwezekano kunao ambao walingoja waone nchi ya ahadi lakini wakafa katika nchi ya samahani. Wakafa katika huo mwendo wa kutoka Misri wakielekea nchi ya Kanaani. Wapendwa, hata katika maisha yetu kuna wakati tunangoja lakini ahadi ambayo tunaingoja haitatupata tukiwa wazima. Kuna wakati unaahidiwa kitu lakini mwisho wa siku yule ambaye anakuahidi anakufa ama analala kabla ya wewe kulala, na kwa hivyo ahadi yako hautaipata. Kuna wakati wapendwa tunangojea kitu lakini siku ambayo tunaenda kuipata tunapata tatizo. Kwa hivyo ile ahadi ama kitu ambacho tulikuwa tunakingoja hakikupatikana. Wapendwa, Waisraeli walipokuwa katika safari hii, wakati ukafika ambao Ukristo katika safari ya Waisraeli, Ukristo ukawa ni Ukristo ambao ulikuwa ni wa gharama. Ukristo ukawa ni wa kugharamia. Wapendwa, hata kama tumegharamia, siku ya leo tunaenda kuangazia safari ya Waisraeli. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa kwanza. Tutasoma hivyo mpaka mstari wa 8 kisha tuangalie mafungu mengine. Wapendwa, Ukristo ulifika mahali ukawa ni Ukristo wa gharama. Waisraeli ambao walikuwa ni maskini wakawa ni watu ambao hawange mdu kuishikilia imani ya Ukristo. Kumbukumbu la Torati usomaji 18 mstari wa kwanza. 18 mstari wa kwanza nitasoma kwa neema. Soma. Mkwani wa Lawi 1 2 utasoma mtumishi. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa kwanza. Soma. Inasoma kwa neema na inasema, makuhani na Walawi kabila yote ya Lawi, soma, wasiwe na fungu wala urithi pamoja na Israeli.
Teremka. Watakula sadaka za Bwana zifanyazo kwa moto na urithi wake. Soma. Wala wasiwe na urithi kati ya ndugu zao. Bwana ndiye urithi wao kama alivyowaambia. Teremka. Na hii itakuwa haki ya makuhani na watu wasongezao sadaka. Na hii itakuwa ni haki ya kina nani? Makuhani. Soma. Na watu hawa wasongezao sadaka. Soma. Au wampe kuhani mkono. Ngoja upewe microphone msomaji. Ngoja upewe microphone. Tumesema ya kwamba kulifika wakati ambao katika safari hii ya Waisraeli, safari hii ikawa ni safari gumu, ikawa ni safari ambayo inapaswa kugharamiwa. Pasipo na gharama Waisraeli hawangeweza kufika Kanaani. Na tumepata kuona ya kwamba hawa ndio wanaitwa Walawi. Nyumba ya Walawi ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa imeteuliwa na pia ikateuliwa kufanya kazi ya makuhani. Kwa hivyo tumearifiwa ya kwamba kulikuwa na nini? Na makuhani. Soma. Mtasoma kuanzia 3 mtumishi. Soma. Kuanzia 3 inasoma kwa neema. Na hii itakuwa haki ya makuhani na watu hawa wasongezao sadaka. Soma. Ikiwa ni ng'ombe au kondoo wampe kuhani mkono. Ikiwa ni ng'ombe ama ni kondoo wampe kuhani mkono. Na mashavu mawili na tumbo. Yaani ikiwa wewe ni Mwisraeli unapaswa kupea kuhani, unapokuwa na ng'ombe, unapokuwa na kondoo, unapaswa kupea kuhani shavu na nini? Msomaji, nataka tuende pamoja. Sawa mtumishi. Soma. Wampe kuhani mkono, mashavu mwili. Wanapaswa kupea kuhani sehemu ya kwanza wanapotoa kafara. Wanapochinja mnyama yeyote, awe ni ng'ombe ama kondoo, sehemu ya kwanza ya kupea kuhani ilikuwa ni mikono. Jambo la pili ni nini? Mashavu mawili mtumishi. Na pia wampe mashavu mawili kuhani. Soma. Na tumbo. Aine malimbuko ya nafaka zako. Msomaji, nataka tuende polepole. Hatupatani vizuri, si ndio? Nataka tuende polepole. Nataka tuguzie sehemu ambazo wakati unachinja mnyama wako unapaswa kupelekea kuhani. Jambo la kwanza tumeona ya kwamba unapochinja ng'ombe ama kondoo, sehemu ya kwanza ya kupea kuhani ni mikono. Najua mikono, napoangalia Kiingereza inasema limbs. Yaani unafaa kumpea hii mikono ya miguu ya ng'ombe ni hizi miguu za mbele na pia za nyuma. Kwa hivyo unapaswa kupea kuhani hizo mikono, yaani umpe hizo miguu zote, upe pia kuhani mkuu, upe makuhani pia nini? Mashavu ya ng'ombe, na jambo lingine umpe nini? Tumbo. Yaani kile kitu ambacho makuhani walikuwa wanaitisha ilikuwa ni sehemu zote za mnyama. Yaani ilikuwa, msomaji wangu, wakati unaenda kuchinja kondoo wako, unapea kuhani mkuu mashavu ya ng'ombe ama mashavu ya kondoo, umpe miguu zote, alafu pia uchukue tumbo yake yote umpe kuhani, na unabaki na uchafu na ngozi. Yaani makuhani wakafika mahali wanaitisha kila sehemu ya nini? Ya kichinja ya mnyama yeyote ambaye amefanya nini? Amechinjwa. Na hii ndio ilikuwa sheria ambayo ilikuwa imepeanwa kwa Waisraeli. Wapendwa, ikafika mahali ambapo Waisraeli hawakuwa na nafasi ya kuweza kuweka hata mnyama. Ikakuwa ni ngumu kwa mama huyu ambaye alikuwa ni mama ambaye amepoteza mume wake. Anapotoa kafara, anapotoa mnyama ili ya kwamba akaweze kuchinjwa, anachukua nyama zote anapea kuhani. Hivi ndivyo ilikuwa gharama ya Waisraeli walipokuwa katika safari yao ya kuelekea nchi ya ahadi, nchi ya Misri, nchi ya Kanaani, samahani. Wapendwa, katika kungoja kwako kuna gharama gani? Katika kungoja kwako umeshuhudia gharama gani katika safari hii ya Ukristo? Tunaona ya kwamba Waisraeli wanapata kupeana kila kitu
Wakati unapeana mikono ya ng'ombe, miguu, unapeana mashavu na unapeana tumbo lote, unapeana kila kitu ambacho umeweza kukitoa. Wapendwa, ikafika mahali Ukristo kawa ni wa gharama. Pasipo na kugharamia safari ya Kanaani, ikakuwa ni safari ambayo ilikuwa ni ngumu. Ikafika mahali Waisraeli, wapendwa, wakatamani warudishwe Misri. Na ndiposa wanamwambia Musa ya kwamba ni heri uturudishe